Hello viewers, mimi ni wa Real Stopagene na leo tuko na ni coach ama ni ataji explain na waambie yeye ni nani kwa leo. Thank you. Asante kwa kunipa nafasi niweze kuongea mawili matatu. Kwa machina ni Wycliffe Nyata. Tuko na tumekutana team kutoka Mathare huko juu yetu inachita Mathare. Tumekucha kucheza tournament leo ama hii game leo siku ya leo. I hope tuko welcomed. Tumefika salama, tuko sawa. Kitu tunaomba tu tuone game ikiwa sawa, vijana wacheza mpira poa. Au mengine tutazungumza baada ya hapo. Okay, coach, ume manage team for how many years ama? Timu imekaa kwa muda sana. Sasa ni miaka minne sasa. Nne ukiwa nao. Tukiwa nao hiti. Kuna vijana wengine wamecheza, wameenda juu. Wanacheza timu kama vile kuna Mathare ya huko juu, wanacheza pale side ya Mathare mradi huko juu. Kuna vijana wamechukua kutoka hapo, wameenda huko. Unaweza sema aje kuhusu vijana wako in terms of discipline ama in terms of venye wanacheza ground? Asante. Vijana wako discipline. Wanacheza game poa, hawana ile yani mtu hata kama amekosea kitu anakutana kuwa anaprotest kama nimekosea. Hakuna yule kijana kurudi. Vile ile kitu tunawaelezea kwa game, kwa soesi pale tukifanya soesi, tukiwaambia kitu, wanatio kitu, lakini ikiwa kwa game kama mtu amecheza game vibaya, anakuja anaprotest anasema yenyewe coaches pale ulifoniambia kwa masoesi tukiwa masoesini, mtu unafaa kucheza hivi. Nilicheza hivyo nikakosea, lakini sasa ni mambo msamaha. Takuwa anacheza fanya recommendation sasa. Wako discipline. Leo mnacheza na opponent wanajiita The Light Sports Club. Unaweza semaji kuhusu leo mwaicheza nao ama bado ni leo ndio siku ya kwanza? Tutawaicheza nao ndio leo ndio siku ya kwanza. Tunataka tupimane nguvu tuone may the best team win or may the best team lose. Sasa asante sana kwa kujitokeza na sisi tuna hope for the best. Na any last for the words, kama mko na masponsor ama nini wenye unaweza waambia tu hapa kwa viewer kwa TV? Kitu hatuna ni sponsor. Hatuna sponsor. Si ni watu wa kutegemea mfuko wetu ndio una support. Si wenyewe tuingize mkono mfukoni vijana wapate kama ni glucose kama ni match. Hivyo tu. Si hatuna sponsor. As long as wameona hivyo. Tunaomba tu kama kunaye mwenye atajitokeza, tuko ready kumwelcome. Akuja kusaidia, atusupport. Sawa, asante sana. Wakumbushe jina. Ni Wycliffe Nyata. Advice kwa watu wenye wako huko nyumbani, mavijana, in case wanataka kujoin team yenu. Mavijana wenye wako huko nje wanataka kujoin team, si mazoezi, tunakuanga kila siku pale uwanja wetu hapo kwa Mathare. Kama kuna kijana ako willing kucheza, si hatuna eti ukuja na kitu fulani, hapana, wewe kucha, piga soesi yako, chendereza hapo, na pidi yako, itakupea game mcheze, pidi yako. Sawa, asante sana coaches. Wacha tu watch your game. Thank you. Okay, hello viewers.